kinema. Wewe mtu aina gani? Sikutaki neema. Wewe mtu gani sielewa? Nasema hivi, mimi sioni sababu ya kuendelea kuwa na wewe. Sawa? Na uweke akilini mwako hilo. Siko tayari kuona watu wengine wanaumia kama walivyomuumiza dada yangu. Na kwa sababu hiyo, nilisema lazima nilipize kisasi. Hivyo kazi ndio imeanza. Sam, hapa ndo nyumbani kwako? Sam, hapa ndo South? Mara mwisho tulikutana, ulisema kuwa utaenda South. Sam, unaficha maisha yako? Kasole, hapa sio nyumbani kwetu. Ni kwa mjomba. Nilipita tu kumsalimia. Ila kwa bahati mbaya sijamkuta. Bado unaendelea kunidanganya. Wakati naonyesha wazi hapa ni nyumbani kwako. Sam, hata ungeniambia kweli ya maisha yako. Mimi nilikupenda kwa dhati. Sikupenda kuvaa kwako wala kupendeza kwako. Sam, moyo wa mtu ni kichaka. Ulitumia uongo mwingi kulenda upenzi letu. Hapana Kasole. Naomba nisikilize tena kwa mara nyingine. Mimi sio kwamba nilipanga kukuficha. Nilipanga siku nikwambie ukweli. Ila nashangaa huyu jamaa akakuleta. Na yote kwa yote, anataka aribu mapenzi yangu mimi na wewe. Kwa sababu ashawahi kuniambia wakati yeye anaishi, hawezi kukubali mimi niendelee kuwa na mtoto mzuri kama wewe. Kwa tafadhali mpenzi wangu Kasole, usifanye hivyo. Sawa? Sam. Nashukuru. Haya ni mapenzi ya kweli, nimeyaona. Kasole. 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 Hapo vipi? Daya moto ni moto siku zote mzee. Siko tayari kuona watu wengine wanaumia kama walivyomuumiza dada yangu. Na kwa sababu hiyo, nilisema lazima nilipize kisasi. Hivyo kazi ndio imeanza. Kumbuka dada yangu alivyokuwa anakupenda na nilijaribu kumshauri asiingie kwenye mahusiano kutokana na umri wake ulikuwa bado mdogo, lakini hakunielewa. Ilinibidi nimwache. Yote kwa yote, ulimwaminisha na yeye akakuamini. Ulichokifanya unakijua. Wewe mtu gani sielewa? Hebu ondoka wala. Sikutaki neema. Wewe mtu aina gani? Sikutaki neema. Wewe mtu gani sielewa? Nasema hivi, mimi sioni sababu ya kuendelea kuwa na wewe. Sawa? Na uweke akilini mwako hilo. Sam, leo wewe hukuniambia mimi hivi. Sawa Sam, mimi naondoka. Nashukuru kwa hiki ulichonifanyia. Najua yote unayafanya. Unafanya yote haya kwa sababu ulishakipata kile ulichokusudia, na ndio maana leo unaona mimi sina thamani tena. Sam, kwaheri. Nanda wana, mbona ni ganda kama ruba, kani tumezaliwa wote? Umefanya vizuri sana. Nakupongeza na nitazidi kukupongeza. Katika maisha yangu nitakayoishi nisijue mahusiano yako. Yaani nikimaanisha ulipo nipo na nitakuwepo. Kwa heri. Nenda, unitii na usishike kwa lolote. Odi. Karibu mwanangu. Oh, baba huyo. Oh, mama. Karibu.
Kwema hapa? Kwema. Za huko. Nashukuru Mungu, sijui wewe. Ah, si atu jambo. Mama mi bwana. Ndiyo. Nimekuja hapa tangu asubuhi. Nimezunguka vijiwe vyote. Ah, ndugu yangu Msekwa simuoni. Nikasema, ngoja nije nyumbani. Msekwa yupo. Ndiyo. Ila kwa sasa yuko shambani. Ameondoka tangu asubuhi. Mpaka sasa hivi bado hajarudi. Shamba. Mm-hmm. Sasa mimi nitampataje? Ah, kumpata ni rahisi tu mwanangu. Yupo mdogo wako yule kale kadogo dogo liko kaacha kadogo kale. Aisha, Aisha. Eh, Aisha. Sasa hivi kawa mdada. Kwa hiyo huyu atakwenda kumuita. Sawa. Mhm. We Aisha. We Aisha. Hebu njoo. Malaba, Aisha wewe. Umekuwa. Sasa tusipoteze muda. Nenda shambani kamuite kaka yako. Mwambie kuna mgeni nyumbani. Nenda haraka haraka mwanzo. Yana mama. Mama. Kilimo kinalipa. Kilimo kinalipa kwa mpambanaji. Kama anavyopambana ndugu yako. Ana naye amekuwa hasikii, haelewi. Shamba shamba na yeye. Mhm. Sasa hivi amekuwa bonge huyo. Yaani uweze kujua kama anashinda shamba. Ah, lakini unajua uzuri wa nyinyi huku. Mhm. Unakula vitu original kabisa. Wewe. Unajua kule embe chukuliwa, isagwe, tiwe sukari, unywe juice. Lakini huku unakata, unakula. Unakula. Leo hii nimeingia nikasema kabla sijakaa vizuri kuzungumza na mzee. Ndio. Ah, nije nikuone ndugu yangu. Sababu nina kajambo. Yaani nina kajambo. Bwana umeingia lini? Mimi tangu asubuhi nipo hapa. Nimezunguka vijiwe hivyo hata mzee sijakaa naye kuzungumza naye vizuri. Nikasema ngoja kwanza nimpate mwanangu hapa nipige naye story. Kuna kajambo kananifukuta. Kameingia kwenye moyo wangu mpaka sasa hivi kuna tundu. Kuna kitu nimekiona moyo una tundu. Ukipita upepo unasikia. Kwa mpaka nikizidi kile kitundu kile. Ndio nikasema nikufikie ndugu yangu tuongee. Mama, I appreciate. Ah, mama mimi ndio. Natoka na ndugu yangu tunaenda kujadili jambo. Lakini nitarudi. So leo ila nitarudi. Usubiri hata chakula mwanangu. Ni hapa nyumbani. Muda wote mimi nitakuja kula. Nitabonyea, nitabonjoa, nitadonyoa mapochopocho. Kitambo sana nakumbuka. Tembeli kija chumvi. Ndio mnabilibili. Kwa mbali. Mama sina kile cha kula. Aya. Ushakoleza moto? Eh. Na. Ndiyo. Mkaka kaka ni mcheshi. Ndiyo ni mcheshi umempenda? Amna. Sema. Amna ni kama kaka. Sawa. Aya, ni kwa nani nimekupika? Sio kupika tu. Leo ukimaliza kupika, ushike kitabu usome. Usilete upozi. Si unanielewa? Yaani umekuwa ujielewi. Mama naye sikushinda kumsema. Sasa kumbe nataka nikaongelee kaburini. Lake lile kama yaani vipi dada nyinyi safi tu ni kama
Vipi? Safi. Sasa leo hata kupita jumbani kulisalimia umeona tu upite vu. Nikukafilika tu. Nisamee. Niambie msefu. Ah. Kutana na ndugu yangu Debe. Debe. Rafiki yangu darajio. Ndio darajio huyo? Eh. Ni nashukuru kukufahamu. Sawa. Mimi pia nashukuru kukufahamu. Acha nimtoe kidogo maana tumetoka nyumbani hapo. Eh, namsikiliza. Basi ukirudi utaambia mama nimemsalimia. Haya poa. Haya. Hivi ndugu yangu. Huyu darajio. Jimbo lishapata mgombea hili au ndugu yangu ndo mazingira yenyewe unajimilikisha mwenyewe tena? Au rafiki wenu mimi siuelewi. Hapana, wewe ni rafiki yangu tu. Yaani kama wewe una jambo lako pale? Eh. Jimbo liko wazi. Yaani halina mgombea. Ah, sasa ni kweli na jambo langu kwa sababu yule ndio yule binti ambaye nilikwambia pale nyumbani. Ushanielewa? Kwamba nina mpango naye. Kwani kuna mabinti wengi huko? Eh, ndio yule dadaji. Ndio baba yule nimemshangaa. Mimi mnajuana kwa kiasi kikubwa hivi? Ndio. Sasa tunafanyaje mwanangu? Ah, hilo limeisha. Mm. Hilo ndioweka sasa. Au sio? Yaani nitafanya mpango kwa bila sasa. Basi haina shida. Mungu ajalie mambo yaende. Samani kwanza. Okay. Unajua unaweza ukaona nishangaa. Na uko unajiuliza kwa nini huyu bwana mdogo yuko hivi, lakini nisikutishe hivi vikao. Kwa sababu familia bila vikao haiendi. Kuna nini tena? Sio mageni sana. Lakini vipi huyu bwana mdogo kesho? Yupo kweli? Yuko kweli? Eh. Nimuite. Usimuite. Nitamuita mimi mwenyewe. Kingine nikasema mzee. Unajua yule MSEKWA rafiki yangu. Nimemwaza sana na nikawaza ni mwenye nini nafasi ya yule mtu mmoja ambaye tulikuwa tunamwaza. Sasa nikaona nina haja kujadili na wewe. Unaviona MSEKWA atakufaa? Kama ni yule rafiki yako, baba yake tuliishi naye vizuri mpaka anafariki. Baba yake mzee Tadeo tumeishi naye vizuri. Hata mama yake pia hapa mtaani hana tatizo lolote. Ni rafiki mzuri na nakubali kumshirikisha na kumpa nafasi. Ni rafiki mzuri. Sawa. Mimi nimewaza kwa maana nikasema nikushirikishe wewe mzee kwa sababu ni mzuri familia yake. Na unawajua wewe Kevin. Naam. Hebu njoo. Hivi wewe. Hivi tangu nikuache shuleni unaenda mambo yako ya shule na nini? Mbaki tumesumbuana sana wewe. Tumepigana sana bakola wewe. Kwa hebu niambie tangu mara ya mwisho nakuacha hapa ni vile vile au bado unaleta habari zako za usela usela? Kaka ndio. Vile vile. Tena natamani niwe kama wewe au zaidi yako wewe. Sakuwa kama mimi ni kazi rahisi. Eh? Usome. Sio umeelewa? Ah, hebu naenda tazungumza baadaye. Haya hapo. Sikia rafiki yangu. Huu ni muda wa wewe kuanza upya. Na sio kuanza hicho unachokifikiria. Mimi sioni sababu. Mtu alishakwambia hakuhitaji. Achana naye, sasa focus kwenye masomo. Na siku kingine. Sawa rafiki yangu. Lakini Sam. Lakini Sam nini? Mtu sikisha kwambia uachane naye. Achana naye. Sam ni mwanaume niliyempenda. Na ndio maana inakuwa vigumu sana kwa kumsahau. Hata kama ulimpenda. Mimi naamini hakuna kitu ambacho kisichowezekana. Ukitia nia kitawezekana, achana naye. Sawa. Tajitahidi. Asante.
Sasa ni huyu dadaji huyu. Inabidi utambue kwamba dadaji mimi nampenda sana. Lakini nilipokugusia wewe kuhusiana dadaji, uliniambia ile jambo limekwisha. Sasa ndo nataka liishe kabisa. Na ukizingatia muda wa kuendelea kukaa hapa umekwisha. Sawa. Mimi ndo nimekuelewa. Kwanza nitakuwa mcheo wa fadhila nisiposema asante. Kwa kuona mimi rafiki yako nafaa kuongozana na wewe kwenda kufanya kazi katika kampuni yako. Yaani kitu ambacho nimekihangaikia kwa muda mrefu uweze amini. Na nimekuja ukipata wakati naelekea kukata tamaa. Nimeamini ule msemo unaosema kwamba siku zote katika maisha usikate tamaa. Na wewe kuhusu dadaji, yani kwa hilo ndo wasiwasi. Hilo litaenda kwa wakati. Ya utampata kwa wakati ambao unautaka wewe. Isipokuwa tu kwamba sijajua tunaondoka lini na ile jambo tulifanye kwa wakati gani ili tuondoke naye. Kuhusu kuondoka, nimeshaweka mambo sawa na wiki hii tunaondoka. Sawa. Sasa inatakiwa wewe ukutane naye. Kisha kutana naye, uzungumze naye akikubali. Ndio sasa tuweke mipango ya kufanya ile jambo liwe jepesi ili wewe uweze kuondoka naye. Upi mtazamo wako? Kwa sababu mipango ni kuachia wewe. Yaani hapo wewe sasa baada ya kumpata akikubali nikumwambia tutumie njia za manileo za kimila kwa sababu mila sizipo. Yaani tuachane na masuala ya kuzunguka mbuyu, masuala ya ndoa si kalikwenda huku kaliingilia huku ili tuwaishishe jambo. Na imani hata yeye hatokataa. Ni lazima atakubali kwa sababu naye mambo ya kimila sana ajua. Na akili sana. Ni bonge la master plan. Unajua sijakosea kukujumuisha kwenye kampuni yangu. Na kwa maplani yako ya hapa na pale najua tutafanya vitu vingi sana. Hilo ni wasiwasi, mimi nitaweka kama inavyotakiwa. Sawa, mimi nimekuelewa. Nilijua unawapa mtama, kumbe unawapa mahindi. Mami mtama sijauona. Basi sawa. Mimi naondoka shamba. Akija kakaa kumwambia sinifuate shambani. Sawa? Mami, mimi najua tunaenda wote. Kufanya nini? Kulima. Wewe baki upike. Sawa? Ili kaka yako apate kula mapema. Unielewa? Mami sipiki. Na nikipika napika chakula changu tu. Unasemaje? Unapika chakula changu tu. Aya, nenda wewe basi shamba. Mimi nibaki nimpikie baba yako. Kwa nini nakwambia ubaki upike? Sipendi jina la baba yangu linyanyasike. Ndio maana nakwambia ubaki hapa. Wewe unataka kubishana na mimi? Sula lake lile kama la shangazi yake. Aisha. Wewe Aisha wewe? Abe. Hey. Unangoja nini sasa? Mimi na ndoni kwa sioni. Mambo gani? Au ba lili. One second. Una nini leo? Aisha. Umempikia chakula gani leo kaka yako? Maana sio kwa furaha yangu bwana.
Hata chakula kenyewe amekula basi. Ndio kwanza anarudi chakula kipomo ndani. Ni mama leo na furaha. Yana furaha kupindukia. Aje furaha. Yaani sijapata kuipa, sijapata kuiona.